Hallelujah. Hallelujah. So, waweza kuchelewa haki zako siku nyingi. You can delay your rights for so many days. Kile ambacho Mungu amekupa kwa saa hii kifanye kwa moyo wote. What God has given you right now, do passionately. Nikigumu kweli kuna maisha magumu kweli. It's difficult, your hardships. But you are meant to go through that. Kwa ugumu huo. You are meant to go through the hardship. Tena kesho kwa ugumu huo. Again tomorrow from Mungu that. Mungu akupe mema, watu watukuze Mungu. God to give you good things, people to glorify him, God. Umeanza maisha ya ndoa na ugumu mwingi. You started the marriage in difficulty. Lakini si kwamba amani haiko. But it doesn't mean katika ugumu huo. In the same hardship. Tena kesho. Again tomorrow. Amani ije. There's peace. Ili Mungu. For God. Afanye wengine. To make others. Wajifunze ya kwamba. To learn that. Hata katika ugumu. Even in the hardship. Tena Mungu. Again God. Anaweza kuleta mema. Can bring good things. Ili watu wamtukuze Mungu. For people to glorify God. Wewe wasema ni maisha gani haya? You say which life is this? Na kwa nini naishi hii? And why am I living in this level? Unakataa kuumbwa na Mungu. You are rejecting to be created. Unakataa mkono wa Mungu ulio hodari. You are rejecting the mighty hand of God. Ndio umekuweka kwa udhaifu ule. That's what has brought you to that. Bado ni mkono wa Mungu huo. It's still the arm of God. Umekuweka kwa maisha hayo magumu mkono wa Mungu. The hand of God has put you in a difficulty. Again, the same hand unaweza is mighty. It can uplift you. Na uone umekaa mahali palipo. And you see yourself living in a gold place. So man, read for us. Petro wa kwanza, tano, sita, uendelea. First epistle of Peter 5:6. Mwingine apoteza maisha yako bure. One is just wasting his life. Ukianza kazi hii na ugumu umeiacha. When you start this life, umeanza biashara hii ni ngumu waiacha. You start a business difficult. Ukiona kuna pingamizi unawaacha. With objections you leave it. Waanza nyingine tena. You start another business again. Na pengine hata ile ya kwanza ile. Maybe the first one. Ndio ilikuwa ni ufaulu kabisa. Was to make you succeed. Na ndio Mungu alikuwa amekupangia uishi kwayo. And maybe God had planned you to live in that business. Lakini wewe utakataa ukianza. But you want already to start. Kusiwe na pingamizi. No objections to come. Pengine pingamizi zile. Maybe the objections. Changamoto zile. And the challenges. Ulizokuwa wapita kwazo. You are going through. Ilikuwa ni Mungu anakufundisha. God was teaching you something. Utakuyasimamia biashara kubwa kesho. You'll come and manage a bigger business. Wewe na maarifa ya changamoto zina mtu wako kaji na changamoto. At least you have the solutions to your problems. Kwa changamoto hizo unaziona. In the same challenges. Utafuta ushauri kwa ambao wameinuka kwa biashara. Seek the counseling from those with bigger businesses. Ili so that ukifika kwa ile biashara kubwa. When you get to a bigger business. Uwe na maarifa mengi. You have a lot of wisdom with. Maana umepitia kwa changamoto nyingi. Because you've gone through so many challenges. Ukiona changamoto wasema hii hapana. When you see challenges you say no. Kwanza nyingine hii hapana. You start another no this one here. Mwisho unakufa bila chochote. Later on you die without anything. Maana ulikataa mkono wa Mungu ulio hodari. Because you rejected the mighty hand of God. Hallelujah. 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 Kabisa. Indeed. Tusome. Read for us. Waraka wa Petro wa kwanza tano sita. First epistle of Peter 5:6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Nyenyekeeni. Humble yourself. Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Under the mighty hand of God. Awakweze kwa wakati. Him to exalt you in his own due time. Umejikweza tayari. You already exalted yourself. Wasema mtu kama mimi. You say one like me. Na mtu kama mimi. And one like me. Kwani wewe ni nani? Who are you? Hiyo fedheha ulionayo wataka iende kwa nani? The dismay you have. Anastahili awe nayo. Whom do you feel you deserve the same dismay? Wewe upungufu ulionao. The deficiency you have. Wasema mtu kama mimi. You say one like me. Wajiona kwa kuwa na upungufu wa huna Mungu. You feel having the deficiency you don't have God with. Huyo ambaye wamtakia awe nao. One you wish to have the same dismay. Who is he? Ni nani? Who is he? Na huo utukufu ambao wataka uwe nao. And the glory you want to have. Wakati mkono wa Mungu haujakufikisha utukufu huo. At a time the hand of God has not exalted you. Na huo. And you don't have it. Kila unachokifanya saa hiyo. Anything you do that time. Kifanye kwa moyo wote. Do all heartedly. Ndio una haja ile na ile. Find your desires. Lakini achia Mungu. But dedicate to God. Mimi nataka niwe vile. I want to be this. Lakini si mapenzi yangu. But not my will. Hallelujah. Hallelujah. Nataka niwe vile. I want to be this. Lakini Bwana isiwe nitakavyo but mimi. But Lord, not as I wish. Bali utakavyo wewe. But how you will. Fanya kila unachokitaka. Do anything kila you want. Kila ambacho umejaliwa. Anything you're able. Mkono wa Mungu unao mwanadamu umekupa kufanya. The hand of God has given it to fanya you. Fanya kwa moyo wote. Do all heartedly. Kwa shukurani zote. And all gratitude. Kila utakacho. What you want. Achia Mungu. Dedicate to God. Yes, akwa ni maisha sio Mungu amekupa. Maybe that's not the life God has planned. Umetaka wewe maisha. You've wanted that type of life. Utapoteza time yako. You lose and waste your time.